Jina naitwa Adolf Makaya, ni katibu wa Baraza la Watanzania Duniani, TDC Global. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na diaspora kwa ujumla nchini Sweden katika kongamano la fursa za uwekezaji na mkutano mkuu wa kwanza wa TDC Global. Katika kongamano la mwaka huu, tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumzia fursa zilizopo nyumbani Tanzania, lakini pia cha muhimu zaidi kwa sisi kama diaspora kupata nafasi nzuri ya kuzungumzia yale yote mambo tunayopendekeza yaweze kuingiza kwa katika sera tarajiwa nchini Tanzania. Kwa hiyo naomba sana wajumbe mje. Vitu vyote vile ambavyo vilikuwa vinatukera, huu ndio wakati wetu kuweza kuviweka kimaandishi, kujadiliana na kuwafikishia wahusika ili tuweze kuomba huko mbele tuweze kupatiwa nafasi zaidi na kutatua vitu vinavyotukwamisha kuwekeza nyumbani Tanzania. Karibuni sana. Sisi tuko hapa tunawakaribisha Sweden, tutawapokea, tutawahudumia na kongamano litakuwa la kufana sana. Karibuni diaspora wote.